Vibe. Vizuri. Tu vibe. Hapo sasa. Eh? Story mwanangu. Mrembo amepanic na unajua Jumapili inakaribia. Mrembo anaendaga kwa natali yake. Every Sunday. So Sunday ndio aje natokelezeaje mchizi. Bas. Na kama tunavyojua bado siku kidogo sana. I'm 20 years, I'm in college, niko na Charlie for 2 years sasa. Every Sunday uniambia niende kwake, na mimi utumia fare for all those years. Hajawahi niuliza, natumiaga pesa ngapi. Tuseme labda huyu jamaa anaishi wapi. Tuseme, kusema jamaa yuko na home, yuko na place yake. You know, labda yuko na Shikitengela basi. Tuseme Shikite, huko labda ni kama Jogo, labda ni Mtomo, akina Mato, you know. Asijami ni nyinyi, lakini tuwa toa example. Mfano tu, lakini labda pia nyinyi. Lata mbremu mwangu yatoka Kangemi. Wajua uko ni mbali. Sana. Kangemi uyo ushikarishe na Tao, kutaka kutoka Tao, paka Kite. He, hafu na kurudi. Karibu sotano. Anyway, hajini uliza mitu mia pesa ngapi. Kama sina, ananiambia nitafute. Alafu watani refund. Wakirudishi mwende. Sirudishiwi hata kidogo. Shide so kule peka. Nilikoomba tena nitafute kwengine urudishe nirudishe. So juzi nikamwambia sina. Kumbuka ilikuwa ni wakati gani? Valentine ama? So nikamwambia mimi sina. Hizo za kuja sina. Shida kwa wapi sasa? Sina mimi na siwezi pata pia. Jamaa kajaa majabu. Swali nataka kujua, niendelee na uchali ama nitembeze kiatu? Jamani ameniboa kweli. Ananiboa. Endelea. Ulianza. Unajua ukivule lazima uoge. 2 years. Na, yeah, 2 years. 2 years anakuja kwanza kulalamika size. Kwa hizo miaka mbili mwendee. Si ulikuwa na time. Ya kwanza kabisa. Yeye na makosa kwa kwake inabidi abebe msalabaga kwa sababu yeye mwenyewe ndio alionyesha jamaa kuwa anaweza kujitolea kujilipia fare kila wakati akuja kumcheki, unaona? Kwa sababu wanasemaga kishafanyika mara kwanza fanyika mara pili na kunifunza kwako. Lakini kama umevumilia mpaka size, dada mimi nakuomba vumilia mapenzi kuvumilia afu pia hivyo kugaramika. Genius. Unajua kila ambacho yeye mwenyewe anajua kila ambacho kinamtoa huko kote anakifuata huko jamaa. Kinamfuata ngapi kinampeleka Kitee. Kwa hivyo hivyo. Nataka niwaulize nyinyi. Nataka niwaulize. Yeah, hebu gani nafanya nini? Mwezi wa kwanza. Mpaka December. Labda hapo 2014. Basi kaje kashika 2015. Mpaka sasa tuko 2016. Wewe chali hujawahi kuwa na akili ya kujua. Mtu anasema ana miaka 20, mtu anasema yuko college. Wewe chali yani na utuzima wake wote. Labda jamaa hana. Hana nini, anaishi kwake yeye na lipa rent. Wewe mtoto kike. Wewe mtoto kike na kile zako zote kwa college na ujanja wako wote kwa college. Mwaka mmoja umeisha unatumia fare yako. Uko uone. Sasa hizi unaanza kuona, endelea. Acha ingamia. Usisikize watu. Acha ingamia. Tena kumekusha acha sana. Mtoto hot cake. Anang'ang'ana na mtu ambaye ni usumbufu tu. Labda hata mtu mwenyewe anaongea hivyo, labda hata inabidi tu ajipelekee yeye tu. Mwataka sana niwape namba zake. Mwatakaga mno. Ena vole kwenye Facebook. Ingekuwa mtoto hot cake atoi yeye bwana. Ingekuwa ni kama ule wa kule juzi TRM. Inabidi nitoe. Mtoto siagi. Hata kumunja kisiku kishida. Mtoto kumibandri bwana. Shida tupu hizi. Rafiki yangu enda kwa Facebook vibe. 777 tutumie ujumbe mfupi. Alafu kisha Twitter handle yetu. Jamaa dema acha huyu jamaa ama gangane tu na mzigo. Mapenzi kuvumiliana. Gangana tu mama. Mzigo. Wewe ndio msafiki utakuja kwaje? Oyo. Nini sasa? Ruti, ni Ruti ama ni nani? Kuna jamaa ananiambia, "Hey Mwende Clemo, I usually like your show very much. Lord mama nifunguke. Ni Ruam Ndalu, mimi na big up Mama Faith, Mama Rosie na masudio wote wa St. Peter Second Ndalu." Anasema yani mimi bilioni nimefunguka. Mapenzi ya tosha. Sara. Of course pale kwenye Dex alitoa DJ Genius. Yonde mix. Night Mwende. Come Clemo. Out of course, wewe mwenyewe popote ulipo. Hala. We doing this katika mahali pamoja tunafanya hivi yani. To vibe. Tunapiga story. It's a ya Charlie Stinji. Tumpe hiyo kitu hapo chini. DJ. Na kwambia DJ. Unde mdo mchimba nini? Mchimba dhahabu. Sasa kuja uniambie DJ eka hapa. Charlie Stinji. Charlie Gam. Hata ikuzoesha unde story. Miaka miwili. Kwa nini? Nyinyi mkizoesha kwa nini? Ona kwa watu upewa nini?
kuzoesha mkwanja pia mkosi na kuwatangu. Watu wanapewa magari nyinyi mnaongea kuhusu fare. Baadaye. Hii ni nonsense. Hii mjema pigo katika ile ya kusoma. Hii ni nonsense sana tunaongea hapa. Hamna. Tuta tu niongea sababu ni sister yangu mdogo. I'm 20 years. No, nimesikia baadaye nimejam. I'm 20 years. I'm in college. Niko na Charlie for 2 years. That means the pale anza kudeta kwa mdogo sana because that means she's 18 probably when she's finished for 4. So, kule ngumu. Sasa hii lazima mapema sana. Nyamaza huko. Sasa hii every Sunday, wajua mabaga siku dogo sana ifike Sunday, uchali unaambia niende kwa, niende kwake. Na mimi nangangana zangu hapo hivyo. Tafuta fare mapema. Ni yuko kolea anasema. Yeah. So unabana zile za lunch hata sasa hivi demu labda ali lunch. Labda kwa jamani huko sijui Limuru. Kacheki baby. Unajua hapo. Na Limuru wapi? Mapenzi kujitolea mwanae. Imagine all those years Chali hajai niuliza natumia pesa ngapi kwenda kwake. Yes, kama sina pia ananiambia, "Oh babe, sijali tu just tafuta afu kisha nitakurefund." Yeah. Eh, refund wapi? Au na wale mademba sana tushaga pesa nywele. This guy is talking about basic fare. Uda majongea huko viasi ya peagi. Obviously. Na maanisha hivyo kifika mali anaanza kunisha pesa. Nywele nini? Genius. Huu mrembo alitisha fendo anazungumzia. Basic. Yani imefika point nimechoka lakini nataka tu kuadvise watu wa connect. Niendelee dau jamaa ama labda ni test. Kaza. Nitembeze. Kaza buti mama. Mama. Walk. Una walk ukienda. Past. Ukienda wapi? To the future. Future iko wapi? To the future. Atapata mwingine hata ndo hasa basi hataki hata kutembelea. Afadhali anakuruhusu mtembelee. Tena kwa mwingine atataka kutembelea. Kwani ana kwao si anaishi mahali kwao. Kwa lazima atembelee. Mwelewa mama mapenzi. Hivyo. Tena mtu mrongo mwanzo huu ni stingy mrongo. Mrongo kamdanganya aje tena. Sio anamwambia gaomba alafu nitakurudishia. Sasa kama wewe unalazimika unataka kuja suombe kuja. Kama anataka kusema anataka kujifanya utaliana do. Ano wale do. Ile tu sio kuna mwende kuna watoto washinda nitumanie mimi sina hana huyu basi fanyia hivi kama lazima ukuje omba ukuje sitaki nikuje basi omba ukuje si nipewe crew nyingine nifanye nao kazi hebu sasa tu za fresh Ramo Mar si tuko hapa tu Ramo Mar asemaje sasa asema sasa dada kwa nini wewe ni conductor mpaka unaitisha fare kwa chali yako unakaa uko na tamaa mapenzi si pesa ukipata chali anayekupenda shukuru wewe tembeza kiatu for your own risk kitu kikubwa ni mapenzi mambo mengine hatuangaliagi anasema hivyo alafu Eliud Lumiti anasema kutenda kesi baadaye wewe and care kwenda tu na fare yako but ile day uta get ball ndio utafungua your eyes if you can't even provide for you fare imagine what else will he da sijui amemaanisha nini jamaa unajua amemaanisha kama usijifanye ujui simaria sema asemwa yes lazima naona usimwache pia yeye anakupenda ila amekupima tu so wewe ruka kwa mtego asema hivyo alafu nani mwingine civilian sema dada shida iko kwako juu at first time ulimuonyesha utakuwa ukitumia fare yako kwenda kwake so hakuna haja kumuvia ushaonyesha kuwa una uwezo kuja kwangu kila time na fare yako ona kama una kauka huko kama obviously ukianza kudate Charlie wezi anza kumshoo oo mi sina fare lazima ujioneshe as a girl lazima ujioneshe until this guy si unajua mtu umempenda mtu seriously unaona ude hana sosi ya do obviously nizile fana bangaza labda pia ujema pia hana so spita nasema mwanzo nipatia na gharamia hapo hizi ndo nyimbo za hii topic na gharamia ya Alikiba nipe hapo DJ ondoa hii kitu nipe yo anasema mapenzi ni kujisonea mapenzi gharama ukiacha kuna yule anaitoa pale tu so spita uwa mwenye mwanamume mzima yongea uyo naftali anasema ambio mrembo asife moyo mapenzi ni kuvumilia minajua zidivya anasema vibe mapenzi ni kuvumilia acha haraka wewe and then Mishira anasema dema tembeze kiatu mapema si chali afabu hapo DJ tafuta fimbo inachapa ikai hapo ikuwe inafata na gharamia yo yun na gramia tani nwe ukimwana amepensa yes inakuja next yo wezi tu hapo dume ni karazema situmia dem pesa nimewai tumia dem kufika anasema dem kifika anasema na period
Sasa kwa ni that is a bodily occurrence. Hawa inaitwa yeye mingiaje hapa lakini. Anasema yeye amemtumia alafu amejitayarisha. Amejitayarisha na matayarisho kabambe. Kitaison yani. Yaani yuko tayari. Kimak Tyson. Yuko tayari kivyovyote. Kimeweza. Iwe juu iwe chini hapana tambua. Elias anasema ulimuonyesha una pesa endelea tu. Zake wacha ajaribie bahati. Elias anasema hivyo on Twitter. Yaani zinakuja kwa sana. Huyu mwanadada anajua mzinga na unamaanisha nini? Anasema anajua utamu. Asali. Oi. Bwana Hazard hapa tokea Pandizel Dorek. Funguka baba, funguka mwanangu. Ah, mimi naambiaje mtu wa kike? Mwambie. Mtu wa kike ndio mwenye makosa hapa. Sasa mtu wa kike alijionyesha kuwa na hela. Sasa anazidi kutafuta hela zake tu penye wana. Mwanamume kugaramia. Asikate tamaa. Kama alikuwa amemwonyesha kitambo, endelea tu azidi kutafuta penye wana alikuwa anatoanga. Hapo hamna shida. Safi. Oi, kulema mamu. Fresh sana baba, inakuwaje? Poa sana unaongea na Moses kutu mwenye nikio maneno ya Gilikona. Mimi ningependa kuambia mwanadada. Mwambie. Ukiaoka yanywe. Jamani ukivulia hapana huo msemo hapana. Huo msemo hapana. Hakuna wewe ni kuambia mwenye. Mwambie baba. Yeye mara ya kwanza alikuwa amemsoesha. Na kwa mfano kwa hivyo unaposoesha ng'ombe ukamulia maji moto. Siku nyo utajaribu kukamulia maji baridi ya utaona masiwa. Sasa iya endelea tu vila naendeleanga hivyo. Asijaribu kusema aji amenunga mwenye ya kope tufeza aji paka bila taburetisha kwa sababu yeye mwenye amemsoesha. Mpaka mwisho. Kiyomo, kuna mwenye anasema akiasa na nawe chale atakosa mali pa kwenda Sundays. So akaze endelea. Ai sinzu. Kwa mazoea pia natani. Sinzu. Utaenda shazoea kuendaje. Alafu kuna moja Sheila, kwani wewe dem akwaje? Mimi nimewahi tumia Charlie Fair. Si credo saa kushangaza unasemaje? Yes, okay, anasema okay like she's on the side of the dude. Sasa mimi nimewahi tumia gecha yake. Kama nimesoma poa sana. Amesema mara moja. Huyu sasa miaka miwili. Suzana anasema ya muache huyu Charlie ni stingy sana. I know my dear. Na yeye waga anaenda kila Sunday. Eh, ni Sundays. Nae, he does. Aye, but ni mapenzi. Sleepover. Aye, ama, sindi ya Genius? Genius hata ameanza kuvuka upande wetu. Ya, Genius tu nimefresha tu niyo kila Sunday. Kuna jamaa, nafikiri mrembo, Lynn Martins on Twitter anauliza, Clemona Genius, do you know yes the real meaning of love? Ukiritimba mtaacha. Imagine ameandika hivyo. Mrembo anawashangaa. Kwa Clemo na Genius na wale wengine. Oh, beautiful track kutoka kwa Wede Bello. Akiwa na Tiwa Savage kutoka Nigeria. Inaitwa Romantica. Beautiful tune. Na ni wali umaisha. Alafu kwenye hii vibe. Kuna jamaa mmoja amenibamba sana. Hapo kwenye FB Clemo. Anasemaje? Ante Eduardo. Sijui kama ulikuwa umeisoma. Ana anashangaa sana mpemba anaenda kwa chali yake every Sunday. Asema kama ni gari pale kwa service yenyewe after every 2 weeks. Kumsera. Basi ni msamaria mwema. Anajeza. Kujeza po kujeza. Ana nguvu. Eduardo. Ana nguvu na uwezo. Eduardo utaachaga mbembo wenyewe. Hii mwenye umaisha mina ito mwendeo. Nitu Kimona tuko pamoja na DJ Genius Connect kwenye hewa kama kawaida pindi la kibabe tunafanya kwetu kwa vafanya kwa kwa kupatia bari wenye habari za. Na habari ni kwamba sasa hivi Coca-Cola inakupatia fursa to share a feeling with all your friends. Wala mbao na wapenda, wala mbao na wamind, wene kani familia yako. Wene kama labda kama makuzo mtaka kumiti hivi. So unajua kile mwisho vitu? Yep. Eza makuzo, ama mtaka kumiti sato, unajua? Ya, yeah, mtaka kumiti nana, ushe hisia zako tuna wao. Badala ya kuenda kwa chali kama huyu stingy, chali tu akusaidi, enda, no, seriously, chukua la makuzo, mfaje order ya Coca-Cola. Ambaye wenye pia naweza kuwa pia na ujumbe pia, ampeleke chali yake. Lakini sasa Clemo, kwa sababu tunataka nyingi, kwa sababu this, wataka 12. Achana na uchali, ajisort. Tunazungumza wewe na makuzo zako. Wewe na ndugu zako. Wewe na friends wako, wewe na classmates wako. Piga hii nambari kwa surprise na chupa za Coca-Cola. You can make an order na zitatengenezwa specifically for them. Yeah. Kama mimi
nani ambaye nitengezee genius yake mbili, nitengezee Clemo yake mbili, nitengezee Tuan Tun, nitengezee Git, nitengezee Young, because you need to be six people. I mean, you need to be, have 12 cans. So unazamua kufanya mbili mbili, si ndio? Yeah. Kila moja ikiwa na ujumbe tofauti tofauti. Piga hii nambari, make an order for 12 cans, 0702.